Peter, nakuambia leo ni kunoma manze. Wacha hivyo. Nakuambia leo mimi ndio natoa fomu. Mimi ati pesa. Pesa ni mimi manze. Leo nawaribu mbaya sana. Pesa ndio mimi ati mimi ndio nakuwa na pesa. Wacha. Wewe kitu nataka tu ni vitu mbili. Mali kuna klabu ile noma na unitafutie watoto. Leo ni mimi nawa spoil huko mbaya. Hey! Pesa niko nao mbaya sana. Nilikwambia weekend ni mimi. Fanya hivi. Hata leo atutumie mguu. Nataka Uber. Acha hata na taxi. Nataka Uber mtu wangu. Na utafute ile XP. Unajua watoto lazima wajue sisi ndio kusema. Ati nini? Acha na madeni. Sasa zingie madeni. Nani ana deni? Eh? Si ati nakosa pesa ya kulipa. Eh? Ni vile nataka hata mimi nikuwe na deni. Ai! Noma, noma. Sawa. Eh. Ah, chana na huyo. Hizo ni baadaye. Leo ni kuwa fix. Leo na fix watoto mbaya mbaya. Ah, pesa usikae na wasiwasi. Kosa aje pesa, nani akue na pesa? Kama mimi sina. Eh? Pesa niko nazo mtu wangu. Sawa. Malizana na huyo bwana nini wewe? Ngoja kidogo. Wewe, yani nimesikia fomu zako ni hiyo. Sawa. Wewe, mister. Ulisema nyumba hautalipa. Miezi 9. Nyumba gani kwanza tunaongelea? Nyumba gani? Si nyumba yangu ambayo unaishi. Sasa hii ni nyumba unaambia watu nyumba. Kwani sio nyumba kwani unaishi nje? Kama watu runda wako na madeni, Karen, mtu hajalipa. Kwanza ni miezi ngapi? Uko na miezi 9 kama hujalipa na huko unasikia unachapia na 9 unachapia na form, si ndio? 9. Sababu wewe mesa, mimi nafanya hivi nataka hivi. Unajua wewe lipa nyumba yangu. Kama sivyo mimi nakufungia nyumba yangu. Hai, tufunge. Kwani kuna nini? Kwani ukifunga hii nyumba? Unajua hii hata napotezianga tu hapa kawaitu watu wasinijue. Hai. Karen niko na nyumba manze. Ungeapo naishi huko Karen. Tuache story mingi bwana. Siufunge, funga nyumba yako. Ala, hii ni nyumba ya kuambia watu ati unafunga. Kwani kuna nini? My friend, nyumba ni yangu, ni mimi nimejenga. Aya, ufunge. Mimi hata utubishani. Kwani mzee ulikuwa serious? Serious ni namna gani? Hakuna haja hivi. Hata hawa sasa nilikuwa na enjoy, si ati niko mafunga. Unaona hizi nyumba zingine zote? Hakuna mtu hajalipa. Sasa nimekupa nafasi miezi 9 hujalipa. So, unajua mimi nangojaga wakati umesota ndio nikupige pesa zikuwa pamoja. Unaona watu wanakupa hizi pesa. Ndini nikwambia kwamba nitakuwa nimesota. Unajua siongee na watu wasisikie. Ndio mzuri uaibike bwana. Hapana. Unajua hata miezi 9 nimekuvumilia. Nashinda kuja ukutafuta sikupati. Nipe tu miezi 8 zingine peke yake. Okay, hiyo 8 enda ukaishi kale ni kwako. Sina shida. Sasa ni sawa. Ni sawa mister. Tuonane. Ukipata pesa zangu utakuja kuniona. Sinajua nyumba yangu. Utakuja nyumbani sio. Sawa. Wewe. Utakuja kwangu. Hello Peter, fomu imeharibika. Hiyo hadi next week. Leo nataka nikupe place ya kulala manze. Sina place ya kulala leo.